Mwuri ya makuwa kama ndubefwe. Basi mimi kwanza nataka ni mshukuru senata wenu wana usoti. Ndiye alinialika hapa. Nikasema nitafika. Lakini ile ilinifanya ni kukubali haraka. Alisema Kalonzo Musyoka ndio mkeni wa heshima. Nikaonelea kwamba siwezi kuja hapa, Kalonzo hawezi kuja hapa na mimi niko kule kwetu. Nikasema paka niwe hapa nikaribishe mkubwa wangu Steven Kalonzo. Kwa hivyo mheshimiwa Kalonzo, nataka nikukaribishe hapa Western, ujisikie wewe uko nyumbani. Ni unaona vile watu wa Western vile wanakupenda. Watu wa Western wanakupenda. Bama, bama, mamu linde kuo. Mbele mwenye kukuchena ta. Aya. Bwana Steven Kalonzo, hawa watu wa Western wanakupenda kwa sababu ya msimamo wako. Azua wewe umesimama na baba hii miaka yote. Na hiyo imetufanya sisi tunakuheshimu kabisa. Tukifika mahali utafute kitu chochote, wewe ujue tutakuwa pamoja. Nasikia? Lakini nataka nimuhakikishie wananchi wale wako hapa. Sisi viongozi wa Azimio tutashikana pamoja, tutapaki pamoja 2027 mpaka tuunde serikali. Kwa sababu hatutaki tena tuwe upinzani vile tuko. Wanakula saa hii na sisi tunaangalia. Tunataka pia tukifika wakati huo sisi tufanye nini? Tukija hapa tunakuja na pesa mingi. Kwa sababu sisi tuko kwa serikali, na kwa ukiwa kwa serikali unajua tuna marupurupu. Hata ukija hapa unapata badie. Ya kuja hapa. Lakini ukiwa upinzani hakuna marupurupu. Hiyo ni mambo ni yako. Ndio. Kwa hivyo nataka nimuhakikishie hawa watatu wako hapa na wale wako nje, sisi tuko pamoja, tutafanya vile tuwezavyo, tuone ya kwamba Azimio inaunda serikali ijayo. Na kile kitu nimeomba kwa wale wako hapa, kwa sababu Azimio ni muungano wa vyama, si muungano wa wananchi or members, ni muungano wa vyama. Tunataka kila chama ambacho tuko kwa ODM turejeste watu wengi. Unaona watu wa UDA wameanza. Jana baba alisundua kurejeste huko Homa Bay, huko Siaya. Leo ako Homa Bay. Tunataka wale viongozi wengine ambao ni wa vyama vingine na wako kwa Azimio pia wafanya hivyo hivyo. Tuwe na members wengi ndio tuanze kupambana na hawa watu. Mnaona ya kwamba vile maisha imekuwa imekuwa juu kabisa. Karama ya maisha iko juu. Na hii tumesema, na mimi nina furaha wale viongozi wetu ambao wako kwa hiyo task force, hiyo mazungumzo wako hapa. Na wamesikia maoni ya wananchi ambao wako hapa na wale hata hawako hapa, wale tumekutana nao wanasema kitu ya kwanza na kuangalia karama ya maisha. Kama nyinyi mnaleta hiyo report, hata mimi nikiwa mmoja hapo viongozi wenu nitasema hiyo report irudi, au Sifuna angalia hiyo report, kwa sababu Sifuna ni usoti ndio ananiangalianga mimi. Mimi siko kwa Senate na huyu kijana wangu kutoka support anaangalia kio kanejo assembly, na akiwa na andai au wawili na wapikia simu. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa, kwa sababu mimi nilisoma vitu mingi. Siku hizi sitaki kusoma soma vitu mingi, na wajia hawa kusoma vitu mingi alafu ananipa tu mtasari wa hayo mambo kwa hiyo report. Kwa hivyo watu wa Bunyore mjue kwamba sisi ni kitu kimoja.
Munajua hapo zamani Viiga na Kakamega ilikuwa district moja. But saa hii mko hapa kwa sababu wingi wa watu na sisi tuko pale, lakini sisi ni watu wa mtu mmo. Sisi ni wote ni walu. Wakina Musalia na Weta wanasema 2027 tuachie Ruto. Hao watakuja 2032. 2032 Musalia atakuwa 90. Sasa 90 atakuwa anatafuta nini? Weta atakuwa 92. Atakuwa anatafuta nini? Kwa hivyo ni wazi wamesema hawataki kiti. Hawataki kiti ya urais. Nataka mimi na kijana wenu wa Malwa tuungane pamoja, tulete Waluya pamoja. Na hao Waluya wote tumwage kwa Asimbia. Tumwage wapi? Karibu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yeah.